I will do. You love me, baby, this is what I feel for you. You so know that love is true. Agi bayi sese ni kima sirang man sa, ero. Lisha umbo saidi anne, ero. Alafu kule gate weka gate, hakikisha shamba yako iko na gate. Agi siri hapa gate, umbo kali, mauri guji. Eka so sinia, madam. Wakati mwingine labda kutakuwa na kitu itakukwaza kwa roho. So wakati unasikia roho ina dunda dunda namna hii, umesikia kuna kitu imekusumbua, usikasirike. Wacha hii maneno ya kuchokozana hii. Nataka hivi. Enda kwa moto pale chemusha maji. Inachemuka kabisa giro yaka kama ya juru wakie. Wakati kuku nataka kutolewa ngosi. Chemusha hiyo maji, chemuke. Mwagia maziwa yako taratibu. Weka majani. Weka shikari. Ili chebiose stress na rudi chini na utakuwa umemaliza kila kitu. Sawa sawa. Samara ayo pada dia kami abadi abdi enggak.